kuuza sera na manifesto zao kwa wapiga kura kwa njia ya amani, pasi na kutoa matamshi ya uchochezi yanayolenga kuwagawanya wananchi. Hivi sasa tuungane naye Rahma Rashid na taarifa ifuatayo. Zoezi la kuidhinisha wagombea viti mbalimbali katika kaunti ya Lamu ni zoezi ambalo limekuwa likiendelea kwa juma la pili sasa, na tayari magavana wawili wameshaidhinishwa na tume ya IEBC ili kugombea viti vyao rasmi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na pengine kwa mengi zaidi tuweza kuungana na wale ama baadhi ya wale magavana ambao wameweza kuidhinishwa, kadhalika pia vile vile wale viongozi wengine ambao wameweza kuidhinishwa na IEBC kutuelezea ni yepi tu yatarajie. Tunatarajia sasa kama tumepata kibali kuzungukia wananchi kuomba kura, na tutafuata program ambayo tulikuwa tumeweka ili inajulikana siku fulani kende fulani kwa uwanja fulani. Hii ni ku avoid grupu mbili kukutana mahali alafu kupigana makelele ama kutokea mambo mabaya. So I hope watu wataheshimu hizo program, kila mtu afuate schedule yake. Safari ya siasa kama mama ambaye yuko chini ya miaka 40 sasa hivi haikosi changamoto zake. Na anataka kuambia vijana na wamama wote na kila mtu ambaye ametengwa kuwa ina matunda yake. Utakuwa matusi yako, kuna uchache wa fedha, manake wengi hawathamini, na kila siku twalia kwa sisi ndio tuko na shida nyingi na mbona hazitatuliwe. Shida zetu zitatatuliwa namna gani kama sisi wenyewe hatuko katika meza ya kufanya uamuzi wa namna ya rasilimali zetu zitakavyotumiwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, na wao kama vile kiapo wamechukua kwamba watakuja kuwatumikia watu wa Lamu na kuhakikisha maamuzi ya watu wa Lamu ndio iwe hivyo. Na pia tuendelee kufanya kuomba kura kwa njia ya sawa, tu avoid kusema urongo na tusichochee watu kuwagawanya kwa misingi ya kikabila na kidini. Uza sera. Ni kauli ambazo tumeweza kuzisikia kwa viongozi hawa wakiongozwa na gavana aliyoko mamlakani sasa kaunti ya Lamu, Bwana Fahim Yasin Toha, ambaye ameweza kushinikiza wale wawaniaji ambao wamekabidhiwa vyeti vao kwa na kwamba wanafuata ratiba ya IEBC katika kampeni zao. Kadhalika pia viongozi wengine wamehimiza tu wenyeji Lamu kudumisha kampeni za amani, huku wakieleza manifesto zao kwa tume ya IEBC imetakiwa kutenda haki na usawa katika uchaguzi unaokuja. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.